Eh bwana, leo jioni katika eNews show ilikuwa inafanyika Jembe Beach. Sijamtukana DJ. Sijachanganyikiwa kiasi mimi ni mtukana DJ. Biashara ilikuwa ngumu kusema kwa sijawahi kupata faida tokea nilianzisha kati ile 2009. Diamond sijui ana uwezo gani wa kuweza kuhimili maumivu ya kimapenzi. Nimekaa miaka 18 na bendi ina miaka 18. Kwa hiyo kiukweli na enjoy. Mashuti yanaendelea. Saa 12 kamili jioni. eNews.